mama nikakutana na binti mmoja nikamweleza ninapompenda na yeye akasema amekubali na kisha yake akanipa hadi niende kwake nikamtembelee. Nilitembea jijini Dar es Salaam nikakutana na binti mmoja nikamweleza ninavyompenda na yeye akasema amekubali na kisha yake akanipa hadi niende kwake nikamtembelee. Kesho yake niliamka mapema ili nipate kuwahi ile ahadi yangu. Sije kwamba ananielewa, pengine mimi na ahadi za Kiswahili. Nafikiria mateso yaliyompata wakati yanayoendelea.